شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر إذا ما الشهر حل شهر الرجاء والأمل شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر دام الشهر حل شهر الرجاء والأمل فاستبشروا يا مسلمين والتلزموا الأمين صوم احتساب ويقين جزاؤه فوز مبين شهر كريم قد أطل شهر الصيام أبشر إذا ما الشهر حل شهر وجاء والأمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بعدكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة محمد صلى الله عليه وسلم. تكوكويني آية بيلي mpaka aya ya tano katika suratul hujurat, sura ambayo tulianza kuitafsiri jana aya ya kwanza, ambapo Mwenyezi Mungu Azza wa Jal alianza sura kwa nida, kwa muito wa kuwaita waumini kwenye aya ya kwanza. Na kwenye aya ambazo twazitafsiri leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameanza kwa nidaa ya kuwaita waumini, kisha kueleza sharia inayofuata mbele ama adabu nyingine inayofuata mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufundishwa adabu ya kwanza kwenye aya ya kwanza ya sura hii. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla asema: يا أيها الذين آمنوا إني مليؤمني
la tarfa'u aswatakum, musinue sauti zenu fauka sauti nabii, juu ya sauti ya mtume. Wala tajharu lahu bilqauli, wala musiseme na yeye kwa kelele. Kajahri ba'dhikum li ba'dhi, kama mnavyosemezana nyinyi kwa nyinyi, kwa kuwa musiseme na mtume kwa kelele, kama vile jinsi ambavyo mwasemezana nyinyi kwa nyinyi kwa kupigiana kelele. Antahbata a'malukum, isije ikapomoka amali zenu. Wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamujui. Innal ladhina yaghudduna aswatahum 'inda rasulillah, hakika wale wanaoweka sauti ya chini, wanaoweka chini sauti zao mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechakasa nyoyo zao kwa ucha Mungu. Lahum maghfiratun, wana wao maghfira, wa ajrun adhim, wana na malipo makubwa kabisa. Wale ambao wameweka chini sauti zao mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallama wakati wanapozungumza na yeye. Kisha Mwenyezi Mungu kaendelea kusema, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat, hakika wale wanaokuita wewe nyuma ya vyumba. Mtume uko ndani ya nyumba ama ndani ya chumba, wakamuita mtume wakiweko nje ya nyumba. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Mwenyezi Mungu asema wale wanaomuita mtume min wara'il hujurat, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Walau annahum sabaru, lau kwamba wao wangesubiri, hatta takhruja ilayhim, mpaka uwatokee wao, wakasubiri nje mpaka wewe mtume uwatokee, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwa wao kuliko kuweko nje ya chumba ama nje ya nyumba na huku wampigia mtume kelele. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, na Mwenyezi Mungu ni rahimu, ni mwingi wa sikitiko wa kumsamehe mja wake. Hizi ni kuanzia aya ya pili mpaka aya ya tano katika suratul Hujurat. Sababu ya kuteremka aya ya pili, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy, sababu ya kuteremka hii aya ni nini? Wanavyuoni wa tafsiri wanasema sababu ya kuteremka hii aya tukufu ni kuwa walipokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ile delegation ya kabila la Bani Tamim, walipokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alitoa shauri kwa kusema auongoze humsafara Al-Ka'ka ibn Ma'badi ibn Zurarat ibn Adas. Abu Bakr kasema hii delegation iongozwe na huyu alomtaja. Umar radhiallahu anhu naye akasema delegation hii iongozwe na Al-Akra'u ibn Habis ibn Iqal. Sasa Abu Bakar kampendekeza huyu na Umar kampendekeza huyu. Sasa Umar radhiallahu anhu aliposema msafara huu uongozwe na Al-Akra'u ibn Habis ibn Iqal, Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kamwambia Umar, ma aratta illa khilafi, hukutaka wewe isipokuwa kutofautiana na mimi. Mimi nimemtaja huyu na wewe unataja huyo, wataka kukhtalifiana na mimi. Umar radhiallahu anhu kasema ma aradtu khilafaka, sikutaka kukhtalifiana na wewe. Fartafa'at aswatuhuma, sauti zao zikawa juu, wakainua sauti zao katika huyu kumwambia mimi nimempendekeza huyu na wewe umenitoa huyo, wewe umetaka kukhtalifiana na mimi tu. Sauti zikainuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, hili limetajwa na Bukhari
katika sahihi yake na vitabu vingineo kama At-Tirmidhi katika tafsirul Quran, An-Nasa'i katika Adabul Qudhat babu istimali shuara, yani ni hadithi ambazo zimetajwa kwenye baadhi ya ummahatu sita kwamba aya hii musinue sauti zenu juu ya sauti ya mtume ni wakati ya hum safara ulipokuja Abu Bakar kumshiria alotajwa, Umar akanshiria wake. Abu Bakar kamwambia umetaka kukhtalifiana na mimi? Umar akamwambia sio kuwa nimetaka kukhtalifiana na wewe. Sauti zikawa juu, aya tukufu ya Qur'ani ikashuka. Tayeb, na katika wanavyoni kumepokewa kupitia kwa Thabit ibn Qais. Huyo Thabit ibn Qais kana rafi'a sauti, alikuwa ni mmoja aliyoinua sauti mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni kinyume na adabu itakiwao. Falamma nazalatil ayatu, hii aya ilipoteremka, kwa sababu kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri zinaweza kuwa sababu ya kuteremka aya zikawa nyingi vile vile na zikawa zinawahusu wengi, ama mmoja tu ikawa sababu ya kuteremka aya lakini ikawa kuna matokeo mengi yanofanana na hiyo sababu, ikiwa hiyo hiyo aya ndio inamhusu yoyote. Angalia huyu Thabit ibn Qais, huyu alikuwa aliinua sauti mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ilipoteremka, basi alisema nini? Alisema ana alladhi kuntu arfa'u sauti ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi ni yule ambaye nilikuwa nikiinua sauti yangu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imeteremka aya inasema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, likanchia kero sahaba huyo. Maana sema zisije zikapomoka amali zenu na nyinyi hamujui. Na huyu Thabit ibn Qais tayari ameinua sauti yake mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akasema maskini mwenyewe, analladhi kuntu arfa'u sauti ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mimi ni yule ambaye nilikuwa nikiinua sauti yangu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana min ahli an-nar, mimi ni katika watu wa motoni. Akasema mimi ni katika watu wa motoni. Habita amali, amali yangu pia imepomoka kwa mujibu wa aya tukufu ilivyosema. Wajalasa fi ahlihi hazinan, akakaa kwa watu wake, kwa maana alikaa kwa watu wake akiwa na sikitiko kubwa sana, akawa hatoki tena, haonekani huyu bwana. Faftaqadahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume kamkosa huyu na akamtefuta, akamuulizia mbona simuoni Thabit ibn Qais. Mtume sallallahu akamuuliza, mtume alipomuuliza famtalaqa ba'dhu alqaumi ilayhi, baadhi ya watu wakatoka kwenda kwake, kwa maana wakatoka kwenda kwa Thabit ibn Qais kumjulia mbona huonekani, mtume akuulizia. Faqalu, wakamwambia tafaqadaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akutefuta, amekukosa kwa muda, malaka una nini wewe? Ule ujumbe ulioenda kumtembelea Thabit ibn Qais. Faqala, akasema ana alladhi arfa'u sauti fawqa sauti an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mimi ni yule ambaye nainua sauti yangu juu ya sauti ya mtume. Habita amali, amali yangu imepomoka. Ana min ahli an-nar, mimi ni katika watu wa motoni kwa mujibu wa aya tukufu ilivyozungumza. Huyu bwana akawa hadithia hivyo, basi wakatoka wakarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi kwa mtume, fa akhbaruhu bima qal, wakamueleza mtume yale aliyosema Qais ibn, yani Thabit ibn Qais, ni kadha ni kadha ni kadha ni kadha, kwa hivyo humuoni kwa sababu ya hiyo aya iliyoteremka, na yeye asema kwamba ni mmoja kati ya wale walioinua sauti juu ya mbele yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la,
bal huwa min ahli aljanna. Sivyo, hapana, yeye ni katika watu wa peponi. Yani mtume kuambia wale jamaa, yeye ni katika watu wa peponi. Katika riwaya, atardha an taisha hamida, hapa yaonekana ya kuwa hapa mtume amwambia yeye moja kwa moja. Hapa kusema la huwa min ahli aljanna ni kwa kuwa alipopewa taarifa amekaa nyumbani na huzuni, kwa kuwa aya iloshuka ya muhusu, kwa kuwa yeye ni mmoja kati ya waloinua sauti mbele ya mtume, kinyume na adabu itakiwavo mtu kuzungumza mbele ya mtume atakazungumze vipi. Sasa na aya kusema kuchelea isije amali zenu zikapomoka, yeye aona amali yake ishapomoka, ni mtu wa motoni kwa kuwa ameinua sauti mbele yake. Sasa mtume akamwambia hapana, yeye ni katika watu wa peponi. Kisha katika riwaya ni kwa mtume sasa alimwambia yeye moja kwa moja alipoenda, atardha an taisha hamidan, waridhika wewe uishi ukiwa mzuri, uishi kwa uzuri, watuktala shahidan, na kuuliwa hali ya kuwa shahidi, watadkhula aljannata, na kuingia peponi. Wataka hivyo, wataka maisha yako yawe mazuri, wataka kuridhika maisha yako yawe mazuri, uuliwe ukiwa shahidi na uingie peponi. Bila shaka matatu hayo yote ndio matarajio mazuri kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu uwe na maisha mazuri, roho yako itakunduka. Kuuliwa shahidi ni kana zile aya, wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'um walakin la tash'urun, na kwenye aya nyingine bal ahya'um inda rabbihim yurzaqun. Sasa wewe wataka kuridhika uipate pepo, kasema raditu bi bushra Allahi ta'ala wa rasulihi. Thabit ibn Qais huyu ndiye alosema nimeridhika na bishara ya Allah aliyetukuka na bishara ya mtume wake. Hapa amesema hivyo kwa kuwa mtume hasemi usiokuwa wahi, na kwa kuwa alikataa kusema yeye amejihukumu kwamba kwa katika watu wa motoni, kwa kuwa aya inavyozungumza yeye amekwenda kinyume na adabu itakiwavo. Lakini hapana, si yeye, yeye ni katika watu wa peponi. Kisha huyu bwana kujibu nimeridhika na bishara ya Mungu na mtume, ni kwa kuwa huyu mtume kusema haya kaambiwa na Mungu kwamba asitie wasiwasi, yeye ni katika watu wa peponi. Mtume ndipo akasema hivyo kwa sababu la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, ndipo kasema hivyo. Kisha akasema hivi wala arfa'u sauti abadan ala sauti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sitoinua sauti yangu abadan juu ya sauti ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuanzia leo kama kwamba kwa nimeokoka nimetoka salama, lakini kwa kuwa amali ya mtu ipomoke kwa sauti yake mbele ya mtume kuwa juu, ningekuwa ni katika watu wa motoni. Sitainua tena sauti mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam abadan. Kisa hiki, riwaya hii imetajwa na Ibn Jarir Tabari katika tafsiri yake kubwa inayojulikana dunia nzima. Akasema sitoinua tena sauti yangu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Kwa hivyo tumeona kwa riwaya hizi, kwa mujibu wa aya ya pili katika suratul Hujurat, kwenye sharia ya mtu kuwa na adabu mbele ya mtume ni asinue sauti yake kwa mazungumzo mbele ya mtume, kama vile jinsi tunavyoinuliana sauti sisi tunapozungumza. Lazima kuzungumza kwako mbele ya mtume kuwe kwa adabu ya hali ya juu. Sasa peleleza sana hizi aya. Kwenye hizi aya kuna walopata uokofu wa Allah tabaraka wa taala, kwa wale walosifiwa Mungu kusema wale wanaoweka chini sauti zao mbele ya mtume, hao ni wale walotwahirishwa nyoyo zao kwa ucha Mungu, wana maghfira na malipo makubwa. Bila shaka itakuwa kutwahirishwa mwanadamu kwa yule ambaye ataichunga hii adabu mbele ya mtume, sauti yake isiwe juu. Kisha kasema wale wanaokuita wewe nyuma ya vyumba,
wengi wao hawana akili. Kwa maana si akili, mtume uko ndani, wewe uko nje umpigia kelele. Si adabu. Tena baada ya kuwa si adabu, Mungu kasema si akili, si vacho wenye akili wenye kufanya hivyo. Aktharuhum la yaqilun. Wengi wao hawana akili. Uko nje ya nyumba wampigia mtume kelele. Tayib. Hapa Al-Baydawi asema inna alladhina nadahu walokusudiwa kwenye aya ni watu wawili kwenye ule safara ambao ilikuwa sababu ya kuteremka aya. Kwenye riwaya nyingine sema ilikurubia watukufu wawili kuangamia kwa aya hii, akikusudiwa Abu Bakar na Umar. Iko riwaya inasema hivyo katika Ibn Kathir. Sasa ule safara ambao Abu Bakar kashiria na Umar kashiria, sauti zikeinuka, aya pili ikashuka, ilikuwa safara hawa bwana mabwana wako kwa mujibu wa kauli ya Al-Baydawi. Asema hii inna alladhina yunadunaka, yamkusudia Uyayna ibn Husayn na Al-Aqra ibn Habis. Hawa wawili pia nao wafada ala Rasulillah sallam, walikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam wakiongoza 70 rajulan, wakiwaongoza watu 70 min bani Tamim, katika kabila la bani Tamim. Hawa wawili wakiwa wanaongoza, tena walikuja kwa mtume waqta dhahirati, waqti wa dhuhuri, mtume sallallahu alayhi wasallam wa huwa raqidun, akiwa amelala. Kwa hivyo ina maana alikuwa ashasali ya dhuhuri. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam ajipumzisha. Sasa nje ya nyumba hawa wakapiga kelele, ya Muhammadun, ya Muhammadun, ukhruj ilaina, eh Muhammad, Muhammad, toka, tuko nje tukungojea, tutokee. Wakapiga kelele hivi. Ikateremka aya innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, wale wanaokuita wewe kwa kelele nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Mumeipata hiyo aktharuhum la yaqilun? Aloitaja ni nani? Mwenyezi Mungu. Si akili, utakuwa vipi nje ya nyumba? Mtume uko ndani ya chumba amelala, anajipumzisha wakati dhahira, wewe mpigie kelele, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad, toka, tuko nje, ukhruj ilaina. Mungu kateremsha aya, wengi wao hawana akili. Kwa hivyo ilikuwa si akili. Na sisemi hata wewe, na kikupigia mfano, mtu aje tu nyumbani ajipumzisha kukupigia mikelele, lakini hii ni adabu hasi ya mtume, sijifananishi. Kiwewe tu pia hukubali. Waweza kufungua pazia ukamwambia kelele hizo lakini za nini? Ya nini mikele hiyo? Au waweza pale pale kwa dirishani ukanishiria hivi. Usimwambie. Huna wewe? Huna akili wewe manake? Kwa nini? Kwa kuwa hata sisi kwa sisi tunatakiwa tuna nidhamu yetu katika kuzungumza, lakini ikahusishwa sura kwenye adabu ya kunena na mtume sallallahu alaihi wasallam, asiweko ndani ukampigia kelele. Sasa hapa nataka mushike vitu fulani ambao ni matunda yanayotoka kwenye sura hii, kwenye kuelewa kwangu kupitia kwa vitabu vya tafsiri. Innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuita wewe nje ya vyumba wengi wao hawana akili. Tayib. Kuweko nje ya chumba ni mtu uko ndani, wewe uko nje, sawa, kumepatikana pazia ya kutoonana na mtume, taka hapo hapo tusiondoke kwa mtume, na hapo ni mtume sallama uko hai. Tukadirie mtu uko kaburini na mwingine uko nje ya kaburi.
itakuwa pia liko hili la maana nje na ndani ama halipahali kupatikana? Liko, kwa sababu ule uko ndani ya kaburi, huu uko nje ya kaburi. Ule mwanya na ile pazia imepatikana kama hili la mtu kuweko ndani ya chumba na mwingine uko nje ya chumba, na Mungu kaleta taabiri ya kuwa mwenye kumpigia kelele aktharuhum la yaqilun. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu asema, walau annahum idhalamu anfusahum jauka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwaban rahima fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Hapa Mwenyezi Mungu asema, walau annahum idhalamu anfusahum, lao wao wakati ule walipojidhulumu nafsi yao, nafsi zao, jauka walikujilia wewe mtume, fastaghfarullaha wakantaka istighfari Mwenyezi Mungu kwa makosa walokufanyia, wastaghfara lahumur rasul, kisha mtume pia akawafanyia istighfari, wakafanya istighfari wao kwa Mungu, na Mungu na mtume akaombea istighfari, la wajadullaha tawwaban rahima, wangempata Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha tena ni mwingi wa sikitiko, kwa kuwa angeliwasamehe. Mpaka aya ikaendelea, na hapa kwa Mola wako hawatoamini mpaka wakufanye wewe ni hakimu wa matatizo yao, kisha wasipate kwenye nafsi zao uzito wa hukumu uliyoitoa wewe Muhammad wasallim amri kuiandama hukumu yako. Lakini kifungu kitakacho ni kwenye walau annahum idhalamu anfusahum, pulikeni vizuri tafadhalini, kisha mtajua ya kwamba itikadi tulonao kwenye haya yaliyoko ni itikadi ya sawa ama tuko kwenye makosa. Na hivi tunavyotafsiri pamoja na mifano, ni sawa hizi tafsiri ama ni makosa, ili mtu akiamua kutaka kwenda kurudi awarudi nkwe hapa huwa amefanya makosa kikweli kushika tafsiri kama hizi. Sitaki tu kwenye aya zenye uelewa na mafunzo chungu mzima zilizoko ndani ya aya zachukuliwa kivengine, watu wamepewa mwelekeo ambao ni mwingine. Billahi alaikum, sikilizeni vizuri hapa. Walau annahum idhalamu anfusahum jauka, kujiliwa kwa mtume ni mtume uko hai, wale walofanya makosa wakenda kwa mtume wakantaka Mungu istighfari, na mtume akawafanyia istighfari ili Mungu awasamehe. Mtume uko hai, mtume alikufa, alipokufa akazikwa, pana kisa kinachothibitishwa na jamaa ya kwamba pana mbedui alienda kwenye kabri ya mtume. Alipoenda kwenye kabri ya mtume akamuita mtume, kwa kule kudhulumu kwake hakuwahi kumwendea mtume uko hai. Alipoambiwa mtume amekufa hakuwahi kwenda kutaka msamaha na mtume anataka msamaha kwa Mungu, akaenda kumtaka msamaha mtume kaburini kwa kumuita, na kukatokea ya kutokewa ya kutokea ya mtume kukubali msamaha kwa kisa kilichotajwa na hawa jamaa malan wa addada. Sasa sisi tunasema ya kwamba aktharuhum la yaqilun, na kama uko mtu hapa ambaye itikadi yake imekita hapo kwamba mbedui alienda akantaka msamaha mtume uko kaburini kwa kumuita na akasamehewa, athibitishe hapa ana kwa ana, asithibitishe kwenda kufungiwa chumbani huko kwa kupewa imlai nena hivi njibu hivi. Hapa hapa, wallahi, ikiwa mko na mimi kwenye hizi aya
ikiwa mtume alikuweko hai, adabu ya mtume hayyan ni hiyo hiyo adabu ikiwa ni mayitan. Uko hai si adabu, uko nje ya chumba, mtume uko ndani ya chumba, ukamwita ya Muhammad, Mwenyezi Mungu asema innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqiluna, wengi wao hawana akili. Uendapo kaburini, mtume uko ndani ya kaburi na wewe uko nje ya kaburi, ukamwita vile vile, ya Muhammad, nimekuja kukutafuta samaha, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Ndiyo suratul hujurat. Lakini jamaa walitaka hivyo ili eti ipate kuthubutu kwamba kwa mtume umuheshimiwa, mtume ni muheshimiwa, heshima yake sasa ndiyo hii tunaisoma kupitia kwa Qur'ani, na tutoe vile vivuli vya Qur'ani vya faida, si mawazo yako wewe. Maana ukimuita mtume uko nje ya nyumba, ni hivyo hivyo umemuita mtume nje ya kaburi. Tena huku uko hai ukaambiwa huna akili, ule mtume amekufa mwenye kisha kabisa. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun, hiko kisha cha kwanza, sawa, kwa mujibu wa aya, si mimi, kwa sababu Mungu asema aktharuhum la yaqilun. Sasa mkitoka nyinyi, tokeni kwenye muhadhara wa leo, kumbe wamepatikana watu wasokuwa na akili, walovunda adabu ya mtume kwenye aya ya pili, wakaambiwa hawana akili kwa kumuita mtume wako nje ya nyumba na mtume uko ndani ya nyumba. Kukapatikana wenye dhishawa kushinda hawa kwenda kumuita mtume kaburini, uko ndani na wao wako nje ya kaburi, itakuwa mimi Bayron na makosa gani kitafsiri? Nkuziozesha hizi aya zilivyo. Kisha cha pili ni kwa kuwa sisi huambiwa mtume huhudhuria kwenye vikao fulani, huja wakati mtume akihudhuria watu husimama kumpokea, na wanaposimama kelele ndiyo huzidi kwa shangwe na kumshangilia. Na Mungu asema la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, musiinue sauti zenu juu ya sauti ya mtume, wala musiseme na yeye kwa kelele kama mnavosemezana baadhi yenu kwa baadhi, zisije amali zenu zikapomoka na nyinyi hamujui. Munaposimama kwenye vikao vya Maulidi, mwatuambia mwampokea mtume, na mtume akija nyinyi mwambia hana bezalawa. Sasa huwa mkishangilia na mkirusha mikono na kelele juu na kusema sallu ala rasul, sallu ala Muhammad, mwankurubisha, hizo ni kelele. Tukifaradhisha kama huja kweli, juu ya kuwa sisi hatuna itikadi kwamba kuwa huja, lakini tukadirie kwa kukosa akili kwenu, kwa mujibu wa aya suratul hujurat, tuwaunge mkono hai huja, basi akija hupokewa hivyo, akija sauti zatakiwa ziwe hivyo. Ikiwa sauti ni hivyo, Mungu asema mumekosa adabu, mumekosa adabu, mumekosa nidhamu. Hiyo ni tukiwaacha kuambia haya naje, itakuwa mumefungizwa na hii haya. Na tukisema pia haingia, ndio kasema hiki nikishia kabisa, ni kwa kuwa wao husema huja na wakampigia kelele za kupicha kiasi za kupomoka amali yao, na haji wao husema huja. Kwa hivyo nikishiacha mara mbili, kishiacha kwanza kile cha kuwa haji wao husema huja, na kishiacha pili cha kupiga kelele cha kupomoa amali zao. Hii ndiyo lugha ya Qur'ani, hawa watu wa bid'a wataka watafsiriwa hivi kwa mujibu wa aya tukufu zinavyosema. Kwa hivyo ikiwa wallahi si mtu wa hawa, na ikiwa wallahi katika kuandama kwako hutamwangalia bahiru hivi alivyo, utasema tu wata nisikize vile anavyosema, kisha kahakikishe kwa vitabu, utaongokewa kwenye sawa. Lakini sasa tabu nyinyi huangalia sura, mkiangalia sura mkayata matunda yatakiwavo, na mimi sitobadilika kuwabadilikia nyinyi, sitobadilika, tabadiliki, sibadiliki, msimamo ni huu.
inna alladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun. Tumepata pande zote za utovu wa akili na utovu wa adabu mbele ya mtume kwa wanaojitangaza kwamba kwa wampenda mno mtume. Basi kumpenda mno mtume, wewe kwa kutaka mali yako ipomoke, kisha mtume huja kwenye kikao chako? La, dalili ni kwa kuwa kwenye wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim, kwenye aya za suratu Yasin tulimaliza majuzi, tulisema ya kwamba wa kwanza atakayetoka kwenye kaburi ni nani jamu? Mtume Muhammad. Ikiwa wa kwanza atakayetoka kaburini ni Mtume Muhammad, fala yakhruju rasul au wala yakhruju Muhammadun min qabrihi qabla yawm alqiyama, Muhammad hatoki katika kabri yake kabla siku ya kiyama, kwa sababu yeye mwenyewe asema mimi ndiye wa kwanza nitakayetoka kaburini, kaburi langu ndilo kaburi la kwanza litakalopasuka mimi nitoke kisha wafuatie wengine. Sasa mbona wewe umenitoa mfungo sita kuja kwenye vikao vyenu vya kula? Ni kwa kuwa aktharuhum la yaqilun, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Utasikia kishindo kaseti hii kitoka, watasema kwamba kuwa umeona hatusemi hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani badala ya kutafsiriwa Qur'ani kuliwaza watu tukana watu. La, hii na utafsiri ni nini ndugu zangu? Elekuwe ni mashahidi ya wangu shaka. Na kama hamutaki kafa billahi shahida. Hii nini? Au mashairi? Na alona na aktharu umla ya akilun ni nani? Au ni bahero? Na alosema mimi ndiye wa kwanza nitakayetoka kaburini ni nani? Sasa wewe ukintoa kwenye mfungo sita, mfungo sita kiyama, mbona sisi tuko msikitini leo? Sisi tuko msikitini, mbona hachu yafa? Lakini ni yale yale, inna alladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili. Kwa hivyo kwenye adabu namba mbili katika suratul hujurati kwenye siku ya 11 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumepata kwamba kuna watu waliabiriwa na Qur'ani kuwa hawana akili, walimpigia mtume kelele, mtume uko chumbani, wao wako nje ya nyumba. Tukapata faida kwamba kuwa kuna walokuwa na dhisha kabisa, walokwenda kumpigia mtume kelele kaburini, mtume uko ndani ya kaburi, wao wako nje ya kaburi. Tukapata na kisha kabisa ya kwamba kuwa mtume hutoka kaburini akaja kwenye vikao vyao, tena kwenye siku moja huwa kuna vikao zaidi ya milioni moja kwa sababu ni ulimwengu mzima, na mtume kahudhuria kote hako. Kisha cha kupicha kisha hiko utakipacha wapi? Inna alladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Je, adabu halisi ya mtume kwa mujibu wa aya hizi ni zipi? Tuataka matunda hayo. Hatutaki propaganda za kikhurafati, wala hatutaki propaganda za kishia, wala hatutaki propaganda za kisufi. Tuataka uwazi wa uhakika wa mambo wa kuhusu heshima ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa suratul hujurat. Ndio tunayoyataka hayo matunda kwenye siku yetu ya leo. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wanavyoni wa tafsiri wanasema kwenye hizi aya ambazo tumewatafsiria, wasema hadhihi al-ayatul karima, aya hii tukufu, allama Allahu fiha al-mu'minina, Mwenyezi Mungu amewafunza waumini, an yu'adhimu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, wa mu'adhimishe mtume, kwa maana wamtukuze mtume sallallahu alayhi wasallam, wayahtarimuhu na wahuheshimu mtume, wayuwakiruhu na wamtukuze. Katika kumuheshimu na kumtukuza, fanahahum, subhanallah, sikilizeni vitabu vya tafsiri, fanahahum akawakataza wao, an rafi'i aswatihim fawqa sawtihi, kuinua sauti zao juu ya sauti ya mtume. Ndiyo kilele cha adabu, ndiyo kilele cha heshima, Mungu kuwakataza musinue sauti zenu juu ya sauti ya mtume. Wa an an yajharu lahu bilqawl, na wasinene na yeye kwa kelele, kajahri ba'dihim li ba'd, kama wanavosemezana wao kwa wao, ama nyinyi kwa nyinyi.
ay yunadunahu bismihi, kwa kule wao kumuita mtume kwa jina lake, kumbe ikawa si adabu. Ya Muhammadun, ya Muhammadun, kama yunadi ba'dhum ba'dha, kama wanavyoitana baadhi yenu kwa baadhi. Mimi na wewe tuitana wewe, ya Bahiru, ya Ali, ya Hamid, ya Saleh, tuitana hivyo sisi. Lakini kwa mtume hakuna ruhusa hiyo. Sasa tuambiwa ndicho kilele cha adabu na ndicho kilele cha kumheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wa innama umiru an yukhatibuhu khitaban yadiqu bimaqamihi laysa ka khitabi ba'dihim li ba'd. Wanatuambia wameamrishwa waumini wamukhutubu mtume, kwa maana wanene na mtume mazungumzo ambayo yafungamana na cheo chake, si kama mazungumzo yetu sisi kwa sisi. Mazungumzo ya mtume yalingane na cheo chake. Ka an yaqulu, sikia vitabu vinasema ka an yaqulu, kama mfano wao waseme kumhusu mtume, ya nabii Allah, ya rasul Allah, badala ya kumuitaje habako, badala ya kumuitaje, badala ya kumuita ya Muhammad. Kumuita ya Muhammad si adabu. Kwa hivyo ni wamuite ya nabii Allah, ya rasul Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya chelea zisije amali zenu zikapomoka. Ei la tafalu dhalika, musifanye hivyo kwa kumuita Muhammad, ya Muhammad, li alla tahbita amalukum, ili amali zenu zisipomoke. Au yanhakum an dhalika, ama awakataza hilo, karahatan kwa kuchukia, antahbitu amalukum, amali zenu zisipomoke, wa antum la tashurun, ay la taalamuna bidhalika, hamujui hilo. Sasa twachelewa hilo. Mungu mwenyewe kafunza vipi kuhusu adabu ya kumuita mtume? Na billahi tuenda kwa Qur'ani, kwa Qur'ani, ili muone ya kwamba yatokeao kwa wanaodai mapenzi ya mtume hawana mapenzi halisi ya mtume, kwa sababu mapenzi halisi ya mtume ni kubakisha cheo chake pahala pake na heshima yake ilipo, na kuzungumza na yeye takiwavo kwa mujibu wa sura tukufu. Aya ambazo ni 18 kwenye sura hii zote zazungumza kuhusu adabu ya mtu mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema na yale yalokusanywa na aya hii tukufu, min luzumi tawqiri nabii sallallahu alaihi wasallam, katika kulazimika kumheshimu mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhimihi, na kumuadhimisha, wa ihtiramihi, na kumpa ihtiram, jaa mubayanan fi mawadhi'in ukhar, imekuja kubainishwa katika sehemu nyingine. Aisa, sikilizeni Qur'ani tukufu inavozungumza kuhusu mtu atakiwavo kumuhutubu mtume na mtu atakiwavo kumuita mtume, kisha wakakoseshwa akili walosema ya Muhammad, kisha wakasamehewa na wameendelea kutokuwa na akili wanaoendelea hivyo mpaka zama zetu za leo, na hali ya kuwa mtume amekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sharia hii ili tu nyinyi wafuasi wa mtume, Mungu asema litu'minu billahi wa rasuli, ili mupate kumuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, muwe na imani kamili ya kumuamini Mwenyezi Mungu na kumuamini mtume wake. Baada ya kumuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, watu'azziruhu, na mumtukuze mtume. Na kumtukuza mtume ni kumfanya mtume mtukufu. Na naam, farrasulu khairu khalqillahi ajma'in, ni mbora wa viumbe wote. Kwa hivyo atukuzwe, na kwenye kutukuzwa kwa kuheshimiwa, kwa kuandamwa, kwa kumtathil awamiri zake, kwa kukomeka kwa makatazo yake, kwa kusimama aliposimama na alivyowasimamisha wema walotutangulia, ndiko kilele cha kumtukuza mtume, ndugu zanguni. Kwa hivyo imani yenu ya kuwa muamini Allah na kumuamini mtume na mumuheshimu
na mumtukuze ni aya ya 9 katika suratul Fathi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema tena, la taj'alu du'a ar-rasuli. Umeona kwamba kwa hiyo pia ni katika heshima, musifanye mwito wa mtume ka du'a ba'dhikum ba'dha, ni kama kuichana baadhi yenu kwa baadhi, ni kama vile mnavyoichana nyinyi. Musifanye mwito wa mtume ni kama mwito wa baadhi yenu kwa baadhi. Lazima mutafautishi, kwa sababu mtume ni mtume, na hii ni adabu kapewa yeye. Kisha kasema, falladhina amanu, wale waloamini. Falladhina amanu bihi, wale walomuamini yeye. Waazzaruhu, na wakamtukuza na wakamuhishimu. Wanasaruhu, na wakampanusra wakamnusuru. Aya 157 katika suratu Al-A'raf. Kisha Mungu kusema, wala tajharu lahu bilqawli, musinene na yeye kwa kelele. La tunaduhu bismihi, ni kwa kuwa musimuite kwa jina lake, kama kusema ya Muhammad, ile riwaya iliyotangulia walonadiwa kwamba kwa aktharuhum la yaqilun. Sasa ikiwa ni hivyo, tumuiteje? Sikiliza Qur'ani tukufu inavyotupa mafunzo. Zimedulisha aya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, ala anna Allah Ta'ala, kuwa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliyetukuka, la yukhatibuhu fi kitabihi bismihi, hakunzungumza mtume kwenye kitabu chake kwa jina lake. Na ni Mungu huyo jamu, yani Mungu mwenyewe katika kitabu chake kitakatifu hakumuita mtume kwa jina lake. Hakumuita mtume kwa jina lake. Wa inma yukhatibuhu bima yadullu ala ta'dhimi wa tawkhiri, lakini alimukutubu, alimuita kwa lile linalojulisha ta'dhim na linalojulisha tawkhir, at-tawkhir, heshima yake ya juu na ta'dhima ya mtume ya juu. Mungu mwenyewe asimuite katika jina lake. Chukua aya ya 64 mpaka aya ya 70. Aya ya 64 na aya ya 70, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja kilima cha nabii mara tatu kwenye aya inayosema ya ayyuhan nabiyu. Angalia, hakumuita ya Muhammad. Ya ayyuhan nabiyu hasbuka Allahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, ewe nabii, akutosha Mungu na walokufuata wewe katika waumini. Hapa Mungu kamuita ya ayyuhan nabiyu. Kwenye sura hii aya 70 kasema ya ayyuhan nabiyu harridhil mu'minina alal qital, ewe nabii, wahimize waumini juu ya vita. Pia kamuita ya ayyuhan nabiyu sehemu ya pili. Kisha kasema ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthina fil ard, haimpasi nabii kuwa na mateka, haimpasi nabii. Hakusema ma kana li Muhammadin an yakuna lahu asra, na hakusema ya Muhammadun hasbuka Allah wa ya Muhammadun harridil mu'minina alal qital. Kasema ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, katika suratul Anfal. Kisha katika suratul Maida kamwita ya ayyuhar rasulu, kwenye neno la Mungu la yahzunuka alladhina, paka mwisho aya ya ayyuhar rasul la yahzunuka alladhina, mahallu shahid ya ayyuhar rasul. Kisha kwenye hiyo hiyo suratul Maida 67 kasema ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka, alis kadhalik, pia kasema ya ayyuhar rasul sehemu mbili, ule ya ayyuhan nabiyyu na huku ya ayyuhar rasul. Hakumuita kwa jina la Muhammad, na ni Mungu mwenyewe.
kwenye aya ya kwanza suratul Muzzammil kasemaje, ya ayyuhal muzzammilu, na kusudiwa yeye mtume. Kasema tena aya ya kwanza katika suratul Mudathir, ya ayyuhal mudathiru, na kusudiwa yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na haya ndugu zanguni katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawaita manabii wengine kwa majina yao kwenye Qur'ani hii, lakini mtume asimuite kwa jina lake katika Qur'ani hii, isipokuwa kwenye baadhi ya aya alozungumza kisifa, si kwa kumuita. Na masala sisi tuko kwenye kumnabia mtume na kumuita mtume. Mwenyezi Mungu kawaita manabii wengine kwa majina yao. Chukua baadhi ya aya. Mwenyezi Mungu kwenye kwa baba yetu asema, wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Shufta? Wa qulna ya Adam. Si ameita kwa jina lake hapo? Ya Adam. Adamu huyo Mwenyezi Mungu kamuita kwa jina lake. Suratul Baqara aya 35. Kwa Ibrahim tuloamrishwa sisi tuchukue mila yake, na kaamrishwa mtume achukue mila kwa Ibrahim. Mwenyezi Mungu asema, wanadainahu an ya Ibrahim, tukamuita kumwambia Ibrahimu. Mungu kamuita Ibrahim kwa nini? Kwa jina lake. Hii ni aya 104 katika suratu Safat. Neno lake la Mungu kumuita wa kwanza aliyesimama na da'wa, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Ya Nuhu, Nuhwe, osi katika jamaa zako. Hud aya 46. Kisha kamuita tena, ya Nuhu bit bisalami minna. Nuhu, shuka kwa amani toko kwetu. Hud 48. Kamuita Nuhu kwa jina lake. Akasema, qala ya Musa inni stafaituka ala nnasi. Musa, mimi nimekuchegua wewe kwa watu. 144 suratu Al-Araf. Idh qala Allahu ya Isa inni mutawafika. Akasema Mwenyezi Mungu, Isa we, mimi ni mwenye kukufisha wewe. 55 Al-Imran. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan. Daudi, sisi tumekufanya wewe kuwa khalifa. Swad aya 26. Isipokuwa Muhammadun alayhi salatu wasalam peke yake, Mungu kasemaje? Ya ayyuhan nabiyu, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muzzammilu, ya ayyuhal mudathiru, ta'dhiman wa tashrifan wa ihtiraman wa tawqira. Ni kwa kuwa huu mtume sallallahu alayhi wasallam heshima yake kilele chake kilifika hivi. Sasa mimi na wewe ni wa kuwa na adabu ya kiasi gani mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam? Haya ndio aliozungumzwa na wanavuoni wa tafsiri. Kisha kasema, amma nabiyyu sallallahu alayhi wasallam falam yudhkar ismuhu fil qur'ani fi khitabi. Hapa elewa vizuri sana. Ama nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, jina lake halikutajwa katika Qur'ani katika khitab, Mungu kumkutubu kama vile kumuita kama alivyoita hawa kwa majina yake. Wa inna ma yudhkaru fi ghairi dhalika, hutajwa jina la Muhammad kavu kwa lisilokuwa la khitab. Na sisi mazungumzo yetu yako katika kukutubiwa mtume, kama Mwenyezi Mungu kusema, wa ma Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul. Hapo limetajwa jina la nani? La Muhammad. Lakini hakumkhutubu ya Muhammad, ahadithia hakuwa Muhammad isipokuwa ni mjumbe wamepita kabla yake yeye wajumbe. Ali Imran aya 144. Lazima tutafautishe hapo na neno la Mungu, wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin, wa kaamini alichoteremshiwa Muhammad. Mazungumzo yetu yako katika kumuita kwa jina lake. Hapa hadithia tu ametaja tu Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, Fathi 20 na 29. Waqad bayyana ta'ala, na hakika amebainisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka
anna tawqirahu, kwamba kumuheshimu mtume, wa ihtiramahu, kwamba kumtukuza mtume na kumuheshimu kwake sallallahu alaihi wasallam, bighadhi sauti indahu, kwa kuiweka chini sauti mbele yake, la yakunu, hilo halipatikani, illa min alladhina imtahana Allahu qulubahum bittaqwa, isipokuwa hupatikana kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amechakasa nyoyo zao kwa ucha Mungu. Wale walochakaswa nyoyo zao kwa ucha Mungu ndivyo ambao sauti zao zitakuwa chini wakiwepo mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam, ay akhlasaha laha wa anna lahum bidhalika inda Allahi almaghfira wal ajru alazim, na wao kwa hilo mbele ya Mwenyezi Mungu watakuwa na maghfira na watakuwa na malipo yalo makubwa. Ndipo Mwenyezi Mungu kasema innal ladhina yaghudduna aswatahum, hakika wale wanaoweka chini sauti zao, inda rasulillahi, mbele ya mtume wa Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu ametakasa nyoyo zao kwa ucha Mungu. Kwa hivyo natija iliyopatikana ni hii, lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana maghfira na malipo yaliyo makubwa. Baadhi ya ulama wanasema hii, wala tajharu lahu bilqaul, musiseme na yeye kwa kelele, ni hii hii, la tarfa'u indahu sawt, musinue sauti mbele yake, karafi'i ba'dikum sawtahu inda ba'd, kama baadhi ya yenu wanavyoinua sauti kwa wengine. Ndio maana la tajharu lahu bilqaul. Tusikilize Qurtubi katika tafsiri yake anasemaje. Qurtubi katika tafsiri yake, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika kuitafsiri aya hii asema, wa fi hadha dalilun, katika hili pana dalili, ala annahum lam yunhu anil jahri mutlaqan, hawakukatazwa watu kuitoa sauti moja kwa moja. Maana usipotoa sauti katika kuzungumza na yeye atasikia vipi? Lakini tuataka adabu ya kunena na yeye, sauti yako isiwe juu mbele, tena ya juu kushinda sauti yake, mpaka liwe halitofaa kwao kuzungumza na yeye isipokuwa pengine kwa sauti ya chini. Sauti ya kusikia mtume na wewe kujisikia ulinenalo mbele yake. Lakini wamekatazwa sauti ambao ni mahsusi, ni ile ambayo tumeitaja kwa mujibu wa vitabu vya tafsiri, kwa sifa fulani, ili usiingie katika kuzungumza na yeye kwa sauti hiyo ambayo ni mahsusi katika kupomoka amali yako na katika kuhesabiwa kwamba umekuwa ntovu wa adabu kunena kwa sauti mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Na udhahiri wa aya tukufu Qurtubi yasema ni kuwa mwanadamu amali yake yaweza kupomoka akawa hajui, japokuwa pia amesema Qurtubi haipomoki amali ya mtu bila yeye kuhisi, lakini tunaangalia udhahiri wa aya, antahbata amalukum wa antum la tashurun, mkiwa hamujui. Tutasimama hapo hapo mkiwa hamujui. Ibn Kathir kasemaje? Ibn Kathir katika tafsiri yake yasema, wa qawluhu azza wa jalla, na neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, antahbata a'malukum wa antum la tash'urun, inma nahainakum, hakika tumewakataza nyinyi, amraf'i sauti indahu, kuinua sauti mbele yake, khashyata, kwa kuchelea, an yaghdhiba min dhalika, asije mtume kakasirika kwa hilo. Akikasirika mtume, fa yaghdhiba Allahu ta'ala li ghadabi, na Mungu akakasirika kwa mtume kukasirika. Fayahbitu amalu man aghdhabahu, ikapomoka amali ya yule aliyomkasirika mtume, wa huwa la yadri, na hali ya kuwaju. Ndivyo Ibn Kathir aliposema, kwa sababu ukinua sauti mbele yake mtume aghadhibike. Mtume akighadhibika atakao ujue ndio Mungu aghadhibika. Kama mtume akifurahika ndivyo Mungu na yeye anafurahika. Kwa hivyo ukimghadhibisha mtume umeghadhibika, umemghadhibisha Mwenyezi Mungu. Amali yapomoka na wewe uhujui, mujibu wa kauli ya Ibn Kathir katika tafsiri yake. Akathibitisha kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi, mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, inna rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala la yalqa laha balan yuktabu lahu biha aljanna, asema hakika mwanamume mtu aweza kutemka kilma
kilima kile kinatokamana na mtu kupata radhi za Mungu aliyetukuka. Lakini katika kukitemka kwake hakukichia kilini, akakitemka tu na hali ya kuwa yeye ameandikiwa pepo. La yashur, ametemka kilima hata hakukichia kilini, na kumbe kilima alichokitemka na kimesababishia yeye kuingia wapi? Peponi. Kisha akasema tena, wa inna rajula, na hakika mtu, la yatakallamu bil kalimati, aweza kutemka kilima, min sakhti Allahi ta'ala, katika kilima ambacho kitankasirisha Mungu aliyetukuka. La yalqa laha bala, sikichia kilini katika kutemka kwake. Yahwi biha finnar, kimwangushe kwenye moto, abada ma baina samai wal ard, umbali wa mbingu na ardhi. Hayangalia pale, katemka kilima cha kumridhi Mungu, cha yeye kustahiki pepo, lakini hakujua kwamba kwa amestahiki pepo kwa kilima kile. Na hapa ameangushwa katika moto wa Jahannam kwa kilima kiovu alichokitaja kilichomkasirisha Mungu na hakukitia kilini. Sasa Mungu kusema antahbata a'malukum wa antum la tashurun, zisije kupomoka amali zenu na hamujui, ni hapo hapo kwa mujibu wa hii hadithi aliyoitaja Ibn Kathiri katika tafsiri yake. Sasa wanavyoona wasema hapa ndipo pahala pa lengo la neno lake. Sasa linalojulikana ifuata al-iman, tuambiwa hishma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwake ni kama hishma yake akiwa hai. Nimekuambia kwamba kwa ni masail kathira yalokusanywa na hizi aya tukufu zilizoko katika hii sura, na wote ni mafunzo kwetu tuyaelewe kumuhusu mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Asema hishma ya mtume baada ya kufa kwake ni kama ile hishma yake wakati wa uhai wake. Sasa huyo ni mtume ambaye daraja yake ni kubwa zaidi kushinda sisi, ambapo sisi tuna hishma ya kushinda umma mwingine na tuna utukufu wa kushinda umma mwingine, kwa sababu kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi mmekuwa umma bora mlotolewa kwa watu. Fa ummata Muhammadin khairu umma ukhrijat linnas, umma wa Muhammad ni umma bora ulotolewa kwa watu. Bali jinsi ya mwanadamu ana karam itoko kwa Mungu, walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Walaqad karramna bani adama, hakika tumentukuza mwanadamu. Tumentukuza mwanadamu, mwanadamu ametukuzwa. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahri, tukampa vipando vya barani na baharini. Barani nchi kavu ana vipando vya ajabu, na baharini mwanadamu ana vipando. Haikutajwa anga, lakini jaza mwenyewe. Na angani ana vipando ambavyo mvajabu. Zote hizo kwa sababu ya karami ya mwanadamu. Mwanadamu ni mtukufu sana. Wa hamalnahu fil barri wal bahri. Isitoshe, warazaqnahum min at-tayyibati, tukamruzuku mwanadamu katika vizuri. Wa faddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, tukamfadhilisha kwa wengi kuwafadhilisha. Kwa maana mwanadamu tumemfadhilisha sana. Sasa angalia kufadhilishwa kwa mwanadamu na heshima yangu mimi na wewe. Kidogo tuje huku kisha turudi kwa heshima ya mtume. Kwa heshima yangu mimi na wewe tulopewa na Allah tabaraka wa taala, na sikukosa kusema heshima yangu mimi na wewe, kwa sababu mimi mwanadamu na wewe nani? Mwanadamu, na sisi mvana wa Adamu. Na Mungu kasema walaqad karramna bani adama, tumentukuza na kumpa heshima vana wa Adamu. Nami mwana wa Adamu, na nyinyi mnaonisikiliza mimi ni vana wa Adamu. Sasa tuzungumze kati yetu sisi, heshima tuliyopewa mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akaenda katuwekea sharia ya kusema mwanadamu ni muhtaramu hayyan wa mayyita, mwanadamu ni muheshimiwa akiwa hai na ni muheshimiwa akiwa amekufa vile vile. Hayo ndangu mimi na wewe.
ni muhtaramun hayyan wa mayita. Ni kweli, kwa sababu angalia mwanadamu kwenye uko kwenye qaidul haya, heshima anaopewa mwanadamu anaheshimiwa na wengi kabisa. Tena ikiwa ni mwanadamu Mungu alokuruzuku shahada muislamu, ukawa ni multazimun biddin, ukawa umejilazimisha na dini, waifuata dini kisawasawa, heshima huwa kubwa zaidi. Ukawa umejiweka itakiwavo mtu kujiweka, wallahi unaheshimika zaidi. Hiyo ni langu mimi na wewe. Mayitan, mwanadamu ni muhtaram mayitan. Lau kwamba kwa mwanadamu heshima yake imebaki ni hai, akifa awe hachambuliwi, ingekuwa tukimfunga miguu tukimkokota kama vile tunavyomkokota punda. Tukenda tukamtupa baharini akaliwa na samaki, ama tukenda kumtupa mwituni akaliwa na wanyama wabaya. Kwa nini? Kwa sababu kuisha heshima yake, kuisha, ashakufa, potelea mbali. Lakini katu likatoka changazo tu hivi sasa, wajua habari iliyoko jamani, Sheikh Bairo amefariki. Ukawa na kazi yako ya jini utaisamehe siku hiyo, ukaweko pahala popote wewe, utatafuta msafara, mimi nitaka mfanye juu chini, nenda nikawahi mazishi ya Sheikh Bairo, ikiwa tajaliwa hivyo kwa watu au ikiwa ikitoka changazo Sheikh Bairo amefariki, Arabi afe tena eh? Ikiwa itapatikana hiyo, kwa hivyo haya ndini na Mungu wenu. Manake iko ukapawa kifo cha mtu kasema na hoko alipo afe tena, na alipo afe tena. Lakini insha Allah haitokuwa hivyo, kwa sababu hutukiwi na wengi kama ambavyo hupendwi na wengi, au sivyo? Na ndivyo dunia ilivyo. Hata mtume mwenye alitukiwa na alipendwa. Kwa hivyo kuna kikundi kiliamua kumtukia kikweli na kuna kikundi kiliamua kumpenda kikweli. Nami nifuasi wa mtume jamani. Ikiwa kuna ambao hawanipendi, lakini nina hakika hizi nyuso zote ambao wananisikiza hapa wanipenda kwa ajili ya Mungu, au mwasemaje jamani? Kwa hivyo na mimi nawapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na mtume katika kutufunza ni kwa kuwa mtu akimpenda mtu humwambia na kupenda, na kupenda kwa ajili ya Mungu, kisha kwambia na mwenye kuambiwa na ampendaye kuwa na kupenda kwa ajili ya Mungu, na wewe mwambie na mimi na kupenda kwa ulilonipendea. Sikiliza mafunzo ya mtume sallallahu alaihi wasallam, fa uhibbukum fillah, na nina hakika twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndipo mkamakinika kisampuli hiyo kutukua mafunzo kupitia kwa Qur'ani, kupitia kwa shekhe wenu mumpendaye Sheikh Bairo, au mwasemaje jamaa? Mashallah, jazakumullah khair. Tuko wapi? Tuko wapi kama muko? Au meruka imetoka kwenye laini ndege? Ehe. Naam. Muhtaraman hayyan wa mayitan, muko kweli. Tuwapendana kweli jamani. Eh? Mwanadamu ni muhtaraman hayyan wa mayitan. Umesikia kifo cha fulani, kazi zako zote zitafanyaje? Zitakatika. Naangalia sasa pale. Kuna ambao hawaondoki mpaka kuondoka kwao kwenda makwao ni wao wamerudi kwenye maziara. Huko ndiko kupendana jamani kwa ajili ya Mungu. Baada dalika muangalie huyo alokufa sasa, wale ambao ni wahusika katika kumhudumia, heshima na taadhima wanaompa katika kumuosha, adabu ya hali ya juu kwa adabu tulofunzwa na mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kumgeuza, wamgeuza muheshimiwa adabu ya hali ya juu, akalishwa sasa hadi kufa, akalishwa kwa hali ya juu. Wengine wameshika kifua, wengine wameshika tena. Wale walohudhuria kuosha, kila mmoja huwa atakapata nafasi anganae achie mkono wake au amechangia katika kuhudumiwa huko. Hii ni kwa kuwa huu mwanadamu muheshimiwa ni mimi na wewe, hayo alivyosema Mtume sala, mpaka kisha mtume kasema kwenye heshima ya mwanadamu pale jeneza la toka shekhe. Wallahi alazim, nimeshuhudia na nyinyi mwashuhudia, wa driver hawa wetu wa matatu ambao sisi huwalaumu kwa mambo mengine, lakini na kwa la sawa pia sisi tuwapa shukrani, akaliona jeneza shekhe na amepakia kweli kweli, upiga breki hapa kani, anafungua mlango bila kuaga, anaitambulia barabarani ama kuja kufanya nini, angalau siwahi mimi
niwe kidogo huu mkono wangu umelishika hili jeneza la huyu muheshimiwa. Kisha anaingia kwenye gari, anaendelea na safari zake. Hii dalili ya kwamba kuwa kiumbe ni muhtaraman hayyan wa mayita. Kwenda sasa amefika kaburini kule. Angalia vile jeneza likiwekwa kwa adabu ya hali ya juu. Watu wakiingia kwenye kaburi wajipanga kwa taadhimu, wanampokea shekhe, hatakiwi achecheke. Wanakaa naye kwa utaratibu, wanamweka kwa utaratibu, wanamfungua fungua, wanamweka ubao, wanaziba ziba nini, na katika kumfukia cha, yani wanamfukia kwa taadhimu, na watu kima wameinamisha kitwa tu wanamfikiria mwenzao mpaka watakaposoma dua, kisha kila mmoja ashike ndiye ende zake, na kila mmoja maskini fulani amejuacha maskini. Subhanallah, wallahi takatubai kwa hadhari katika dunia. Angalia maskini alipobeba watu, leo amebebwa, mimi nimembeba yeye, kesho nitabebwa mimi. Haya ndio mazingatio. Kisha Mtume kasema, kasru azmil insani mayitan kakasrihi haya, kuvunja mfupa wa mwanadamu akiwa ni maiti, madhambi yake ni kama ulomvunja akiwa hai. Hii ina maana ule mwanadamu akiwa amekufa heshima yake ni nini? Ni ya juu. Kwa hivyo uchunge sana katika hata kumlainisha lainisha mikono, usiseme asi amekufa tena ukamkutu umfanyisha mapractice yale hali ya juu kama mambo uko hai. Ni hatari, aweza kuvundika, na akivundika umefanya kosa kubwa na umemkosea heshima mtu ambaye afaa kuheshimiwa, ambaye ni mwenye. Ondokeni sasa hapo, tufungeni mambo. Ikiwa hiyo ni hali yangu mimi na wewe, ikiwa hiyo ni hali yangu mimi na wewe, na Waislamu hususa wanavyoni kwenye hao wamekwenda kwa kina katika masala, ikiwa mtu ana jino la dhahabu na amekufa ni afanyweje? Wakasema litaangaliwa usahadi wa kutoka kwake ikiwa yeye hata dhurika, kwamba katika kung'olewa isije pap mara mdomo ukifunguka umefunguka ukawa hautarudi tena, itakuwa si adabu. Ama pengine katika kung'oa uende ukanjia athari kwenye sehemu nyingine kukatika katika kwenye kuling'oa hilo, au ikawa itakuwa shida kung'oka, liacheni mzikeni nalo, abaki tahara safi wa mwili na heshima yake vile vile. Lakini mkiona laweza kutoka, wote wanavyoona wakasema litoeni, kwa sababu hii ni thamani na ni mali, na mali mtu akifa huwa ni tarika, na tarika huwa ni ikiwa yawezekana kutolewa. Ikiwa haliwezekani kutolewa, mzike nalo, kwa sababu wabaki na heshima hivyo. Mumeona kwamba kuwa mwanadamu ni muhtaram akiwa hai na ni muhtaram akiwa amekufa, fa kaifa bi Muhammadin alayhi salatu wassalam. Haya kwetu sisi, je, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa Mtume bila shaka mimbabi aula, kwa Mtume bila shaka zaidi kushinda haya tuliyoeleza. Ndipo wanazuoni wakasema heshima ya Mtume baada ya kufa kwake ni kama heshima yake kwenye masiku ya uhai wake. Na hapa itajulikana lile lililopita kwenye ada na dasturi leo kwenye kujikusanya watu ukaribu na kaburi lake, wakiwa wanapiga kelele na kuleta mambo ya kiupuzi na kuinua sauti za juu, sauti za kuleta utisho, vile vile haijuzu wala haifungamani na heshima ya Mtume. Na wenye kushuhudia hayo wakiyakubali wamepata dhambi, kwa hivyo wajibu wao ni kuwakanya na kuwaonya, musende kwenye kaburi la Mtume pia mukapiga kelele, kwa sababu heshima yake ni ile ile kama ambavyo heshima yake ni hai, na ni heshima yake iko pale pale akiwa amekufa. Mai jamaa, mumeipata vizuri sana. Ndipo Umar radhiallahu anhu kwenye hili akawa mkali zaidi, Umar bin al-Khattab. Ukali aliokuwa nayo Umar radhiallahu anhu, alipambana na wanaume wawili mina Taifi. Kwenye riwaya nyingine, wanaume hawa walitoka Taif wakaingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, farafa'a aswatahuma fi masjidihi sallallahu alaihi wasallam, wakainua sauti zao kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar radhiallahu anhu akamwambia, nyinyi mbona mnainua sauti katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam?
لو كنتما من أهل المدينة لأوجعتكما ضربا. Lao kama mungekuwa watu wa mjini, watu wa Madina nyinyi, ningeliwapiga mboko, ningeliwatia adabu, kwa sababu mumekosa adabu kwa kuinua sauti zenu katika msikiti wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amekufa kwa kaburini. Nini? Umar aliona ya kwamba huu msikiti wa Mtume ni ule ule, ni wa Mtume, haukubadilika ukawa si wa Mtume tena baada ya kufa kwake. Na kufa kwake Mtume amekufa hako matoni mwetu, lakini ni kama hai kwa kubaki mafunzo yake kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake, kwenye aliyoyakubali ya kinenwa akanyamaza na aliyokubali ya kitendo akanyamaza. Kwa hivyo Mtume kwetu sisi kama uko hai kwa kuwa mafunzo yake hayakufa, alokufa ni yeye, mwili wake hauko matoni mwetu, lakini mafunzo yake tukielezewa twamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama uko kama ambao uko mbele yetu. Kwa hivyo lazima heshima ipatikane kwa maneno yake, lazima heshima ipatikane kwa vitendo vyake. Sasa usiambiwe neno la Mtume ukalipigia kelele kwa kulipinga. Ukilipigia kelele na kulipinga kama umempinga Mtume sallallahu alaihi wasallam uko hai, wala kitendo chake alichokitenda ukakipigia kelele kwamba kwa mbona utenda hivyo, kwa nini? Ni hatari, kwa sababu sisi tuitakidi ya kwamba heshima ya Mtume kwenye uhai wake na kwenye kufa kwake zote ni sawa. Ndipo wanavyoni wakasema yukrahu raf'u sauti inda kabrihi, yatukiza, ni makuruhu kuinua sauti mbele ya kaburi lake. Kama kana yukrahu fi hayatihi sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo ilikuwa ni makuruhu kufanya hilo kwenye uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Li'annahu muhtaraman hayyan, kwa sababu Mtume ni mwenye kuheshimiwa akiwa hai. Wa fi kabrihi, vile vile heshima yake iko pale pale katika kabri lake. Salawatuhu wa salamuhu alayhi daima, swala na salamu zimfikie daima. Hii ndiyo heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pana masala mawili, ya kwanza na ya pili, yanohusiana na taadhima ya aya hizi, lakini wakati hauruhusu na hatuwezi kufanya sehemu ya pili ya huu muhadhara, kwa sababu tunataka kusonga kwenye aya za mbele. Kila aya ina matunda yake na tunataka tuyapate matunda yote kwenye aya zote. Kwa hivyo kwenye darasa za leo tutakoma kwenye aya hii ya tano. Kesho tutaendelea aya ya sita ambao ina funzo kubwa zaidi. Funzo gani? Pia ni daa ikaja kwa ya ayyuhalladhina amanu. Kwenye aya kwanza ya ayyuhalladhina amanu, kwenye aya pili ya ayyuhalladhina amanu, tutaangalia kesho kwenye aya ya sita ya ayyuhalladhina amanu twanadiwa kuna nini mbele. Na kesho ni siku ya Ijumaa, muhudhurie msikitini mapema kwa wingi, muiwahi khutba ya Ijumaa. Baada dhalika muje baada al-asri kwa muhadhara, musikilize, mwaitwa enyi mlioamini, kuna nini mbele baada ya haya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tarfa'u aswatakum, musinue sauti zenu, fauka sauti nabii, juu ya sauti ya Mtume nabii, wala tajharu lahu, musiseme na yeye kwa kelele, kajahari ba'dhikum li ba'dhi, kama munavozungumzishana ba'dhi yenu kwa ba'dhi, antahbata amalukum, isije ikapomoka amali zenu, wa antum la tash'urun, na hali ya kuwa nyinyi hamujui, innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale wanaoweka chini sauti zao mbele ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum litaqwa, hao ni wale ambao Mwenyezi Mungu ametakasa nyoyo zao kwa ucha Mungu, lahum maghfiratun wa ajrun adhim, wana wao maghfira na malipo yalo makubwa, innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat, hakika wale wanaokuita wewe nyuma ya vyumba, aktharuhum la yaqilun, wengi wao hawana akili, walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim, lao wangesubiri mpaka ukawatokea wao, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao, wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa sikitiko. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, kama kuna suala kwa tuliyoyaeleza inshallah uliza mbili tatu ili tufunge kikao inshallah. Naam. Wa alaykum assalam. Sheikh,
Mwanamume anaruhusiwa kuvaa dhahabu? Mwanamume haruhusiwi kuvaa dhahabu kwa mujibu wa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam alilosema, uhillati dhahabu liinathi ummati, imehalalishwa dhahabu kwa wanawake katika umma wangu. Kwa hivyo itakuwa ni haramu kwa mwanamume kuvaa dhahabu, ni haramu kwa mwanamume kujipamba kwa dhahabu, ni haramu kwa mwanamume kuchia jino la dhahabu isipokuwa kwa udhuru usioepukika. Udhuru usioepukika ni ikithubutu ya kuwa usalama wako mpaka ikiwa pua imekatika iungwe kwa maadini hayo. Na ilitokea wakati wa Mtume, kina fulani walikatwa pua katika vita fulani, na pua zikawa zimeanza kutoa harufu, ikawa haisikizani na jambo lolote, Mtume karuhusu ikaungwa kwa hilo. Na ikiwa imetokea kwa kuthubutu kwa wale ambao ni ma specialist kabisa, ya kwamba wewe hapa mpaka utie jino la dhahabu itakuwa ndio salama kwa ujuzi wao, ikiwa ndugu zangu ni sikachikiwi kunena hivyo, basi simamwa wanavyoni huko. Lakini ukisema tatia tu kwa madaha, nchie tu kwa pozi, na nikizungumza niwe mdomo hufungua kwa nguvu ili watu wapate ng'aro wa dhahabu, ni haramu kwa mwanamume. Hadithi nyingine, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam asema, ya'amudu ahadukum ila jamratin min narin fayadahu fi yadi, ategemea mmoja wenu kala moto kuliweka mkononi mwake, kasema hivyo. Kisha Mtume uko barabarani, kamuona barobaro amevaa pete ya dhahabu, alimshika tu Mtume, aliichukua ile pete akaisongonoa, akainyoa, kisha akaitupa kwa hasira. Kwa kuwa mimi nasema ategemea mmoja wenu kutukua kala moto kuliweka mkononi mwako, kisha hivi hivi umevaa pete ya dhahabu? Sasa Mtume alimngoa kwa hasira kisha akaitupa. Kisha akageuka Mtume kurudi nyumbani. Walo kishuhudia kisa hiko, wakamwambia, idhhab wa khudhuhu wantafi bihi. Mtume ashaondoka. Haya, nenda ukaichukue upate manufaa nayo, kwa sababu kitu cha manufaa. Lakini yule barobaro akasema, wallahi la akhudhu khatama tarahahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa Mwenyezi Mungu siendi kuiokota pete iliyotupwa na Mtume kwa hasira. Na hakwenda kuiokota kabisa. Ni haramu kwa mwanamume kuvaa dhahabu, wallahu aalam. Akhar, naam. Auliza maiti kuchiwa pamba. Maiti kuchiwa mapamba ni makosa kisheria. Maiti kuchiwa pamba, ndugu zanguni katika imani, ni makosa kisheria. Allahumma idha da'ati dharura tulidhalika, dharura ikipelekea hivyo, twafaa kumchia maiti pamba. Ikiwa amekufa, wakati mwingine hufa mtu, pengine pressure zilipanda zikakata kata mishipa huko, ikawa na bleed, kwa hivyo twafaa kumweka pamba. Ama katika sehemu zake zozote katika mwili zikawa zina matatizo ya mambo fulani akawa yanatoka toka, tunaweza kuweka pamba kwa kuhifadhi hizo. Ni dharura, lazima tumuhifadhi hiyo. Lakini maiti ikiwa safi, twahara, hana matatizo, hamiminiki na damu kwa sehemu yoyote, anaoshwa, anakafiniwa, basi kumweka pamba ni kundhulumu, kwa sababu ikiwa alokufa ni muheshimiwa hai na maiti, ukiwa ni hai hukubali wewe kuwekwa pamba ya macho? Utakubali? Hukubali kuchiwa pamba za mashikio? Hukubali kuchiwa pamba za vidoledole hapo kawa kama kana milihoi? Umefahamiana? Ukitokeza mtu kukimbia, hukubali ukiwa ni hai. Lile ambalo hukubali kutendewa ni hai, usimfanyie alokufa. Mai, swali nyingine? Naam. Wa alaikum salam. Naam. Itategemea mtu amekufa kwenye mwili wake amechora zile tatu. Kikwetu ni tatu, na tatu ni lile joka kubwa la kumiza watu. Sasa ameimiza yeye mwenyewe huyu kwa kuchora hizo tatu. Tumefahamiana?
Lakini sasa tutasema ya kwamba hatuwezi kumpa hukumu. Pengine alichora kwa ujahili, na desturi ya mchoro ule ni mchoro wa ndani ya mwili, kama vile mnavyoona watu wa magharibi na wa Afrika kwa kuiga wako tayari. Lakini sasa haitoki tena ile. Lakini aweza kwa ujahili akafanya hivyo kisha akawa ametubu kwa Allah tabaraka taala, tena toba ambayo ni toba ya kikweli, lakini ikawa toba na tatu iko pale pale imeshindika kutoka, hatuwezi kumpa hukumu ya makosa. Mungu mwenyewe ndiye anamjua, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim na hukubali mwenye kutubu. Lakini hili halikuondoka kwa sababu mchoro uko ndani ya mwili. Lakini ikiwa twajua kwamba uko tu amechora na hakutubu na uko vile vile, basi hapo hukumu nyingine. Ikiwa itakuwa ni Muislamu na hizo atafanyiwa ya kustahiki kufanyiwa Muislamu ili kuondoshwa kwenye mato yetu, kwa sababu hafai, amekufa, acho hivyo hivyo. Na ikiwa si Muislamu, hatuna haki sisi ya kushiriki kwenye jambo lolote. Hadha ma alamuhu, wallahu alam. Naam. Naam. Wa alaykum assalam. Mimi swali langu, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutumika kwa jina lake kwa makosa, je, Mwenyezi Mungu kumwita Mungu si makosa? Ikiwa Mtume kumwita kwa jina lake Muhammad kwenye uhai wake ilikuwa si adabu. Adabu ni kumwita kwa sifa alizomsifu Mungu, ya Nabii Allah, ya Rasul Allah, kama alivyosema ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudathir. Na akataja jina lake kavu kavu kwenye kutueleza mambo fulani, si katika masala ya khitab. Katika masala ya khitab hata mimi na wewe wakati wa uhai wake ni ya Rasulullah. Ndipo ukiona hadithi nyingi masahaba walikuwa kimuuliza Mtume, walikuwa hawasemi ya Muhammad, sema ya Rasulullah, niambie mimi amali za kunitia peponi na kuzitenga na moto. Alaysa kadhalik? Sasa hii ni adabu. Ikiwa hapa ni adabu ya Mtume wataka hivyo, kwa Mungu adabu ni mbabi aula. Kwa hivyo pia kumwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni adabu zaidi kuliko kumwita Mungu kavu. Mungu asema bwana, asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kwa sababu huo ni Mungu, ni katika adabu tu ya kuzungumza. Mafhum? Naam. Asalamu alaykum. Salaam. Naam. Mwaka una miezi 12 mtukufu. Bas mwingine? Naam, unataratibika hivyo hivyo. Barakallahu fikum. Tunafunga hivi sasa. Naam. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam mwanangu. Naam. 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 Baadaye ile mazungumzo ya Musa akasema, naam. Chuleni nte chumoche ni mchume. Ndivyo halisi. Yeye ni kosti ya iko madamu mpenda. Chume ndio mchia kule. Sasa. Naam. Chumoche ni mchume. Hukumoacha ncho. Kwa hiyo mmoja mpolia. Kwa hivyo alikuhadaa mwanangu. Alikuhadaa, alikwambia chuleni nte chumwote ntume. Wewe ukaketi ukopiga nte. Kwa hivyo asema niliupiga nte kaishibia roho yangu, lakini sikuocha. Tumefahamiana? Sasa ikiwa hukumuocha ntume kwa nte, utamuocha kwa ziadi rojo? Swala ya mwisho. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Mhm. Mwaka pana miezi 12. Sasa katika hizo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Naam. Sasa katika hizo miezi minne mitukufu ndani yake kuna Ramadhani hapo. Iko Ramadhani bila shaka. Ni hapo? Naam. Barakallahu fik. Katika mwaka pana miezi 12 kwa mujibu wa aya, inna iddat ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah. Na kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, yani hii dunia istadara ka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, kisha akasema mwaka ni miezi 12, minha arba'atu hurum, akataja mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne na Rajabu.
Na katika miezi hiyo hiyo 12 siku Ramadhani, sasa pengine mushkili wako kati ya miezi minne kiutukufu na mwezi wa Ramadhani mtukufu zaidi ni vipi? Sasa swali langu ni kwa ndani ya miezi minne ni mtukufu Ramadhani kwa ndani yake ni gonzi. Ramadhani ni mtukufu kwa kufanywa takhsis. Hii ni miezi minne imehusishwa mara moja. Haivi na daraja kuliko ule uliohusishwa peke yake. Kwa hivyo Ramadhani katika miezi 12 ni mtukufu wa kushinda miezi yote, bali ni mtukufu wa kushinda hata hii miezi minne iliyotajwa, wallahu aalam. Kwa hiyo naam. Ni mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne na Rajabu. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه نواصيني إن شاء الله كيشو جمعة مجي جمعة مبيمة بإذن الله ندرس فيلي فيلي مهدورية نمواليكي وينجيني وانبييني مصفاني وسواسي نيني عندني مكامسكي ليزيتو يالي أمبوني مزوري يشيكيني أمبوسي مزوري مواتيني سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك.